mengatakan diri kalian itu sungguh. Jangan ada gini, gue buat lagi. Anaipesa pesa kwa chini, semu hile wanaita seleta kenja ndani ya nyumba. Nita MC Lipssy, ukutaka ite Dick Princedee, the spin master Ahmad, my captain. Naomba unitolee viatu zote mbili. Taraka raka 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 raka. Nikanaweza kuja chadi tu amina. Pia huyu moja kiatu moja. Pia huyu kiatu moja. Usivae dadi. Ah, unatafuta nyama. Unatafuta siafu. Sasa mimi niko na maswali mawili matatu. Kwa hiyo ndo kaandulee mtu. Don't cut me tree. It is not my want. Ndo kaandulee mtu tiwe na kwao. It is not my wanting. Kwa hiyo tafadhali nikuulize hiyo swali. Kama inakuhusu wewe, bila kuharibu wakati, nataka kuona kiatu wapi? Kiatu yako. Kama inahusu your spouse ama your husband ama your wife, anayejulikana. Na kama kuna yule ajulikana kwa hapa, uniambie kabla tumalize. Unainua haraka, sawa sawa. Kwa mfano, nani anaitwa Ruth? Oh, sini sawa sawa hapo eh? Wameshika, sindio? Very very fast. Now, between the two of you, nani alichokozana wa kwanza? Ngoja. You ambi ya kuona this kind of confusion. Umanya, uno wa mumanda, lakini ni wakio uwe, tanakewe. Sawa sawa. So, swali tuliza bila kuharibu wakati. Sawa sawa. Now, between the two of you, angalia mbele Ruth. Between the two of you, who is a better cook? Wow, look at you back there. Yay, nice, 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 nice. Now, between the two of you, who's more romantic? Blada, blada, as I know you were.
Sawa. Asa no iwe. Nisa, wanaume ni kujiamini, eh? Wanaume ni kujiamini. Now, wacha ni kuambie, amenipatia the best answer. So I was wondering who jamaa alijua aje. Good. Now, third question. Ya kumaliza. Now, between the two of you. Nani waribu pesa haraka? Aone kwa hivyo wane iwe. Naende, wame ume, wabiwe e generous. Nunga hini generous na hawe kituwe pisa ngai. Kwa umwe tuwe kia tuwili hata. Mwe kia tuwa tuwili yo. Now, the last, but not least. Between the two of you. Nani atasema jioni staki kushikwa? Siana ndayimu kwa kimutiani 1 January. Now, makofi kwao. Ay.